heshima. Na light kama ungenisikiliza mimi kwa nijibu mimi basi ilikuwa tuna patana leo leo. Ulikuwa unarudi kuzimu. Sasa nikamwambia sasa wewe kwa nini unifanyie kitu cha namna hiyo hali ya kuwa mimi ni mara yangu ya kwanza? Akasema yani kwenye shughuli hizi hatuna neno kwamba ni mara ya kwanza au wewe ni mchanga. Unapoingia kwenye kazi hii tunamaanisha unafanya kazi kama mtu mzima. Bas. Hakuna neno kwamba wewe ni mchanga au wewe ndio umeanza leo. Tekeleza kile ulichokiambiwa au ulichokifundishwa. Hicho ndo jambo la msingi kwenye maisha yako. Nikamwambia basi asante, tukarudi nyumbani kwake. Basi akaniambia hapa ulipofika basi umekuwa ni mtu mzima sasa. Unaweza kufanya jambo lolote, unaweza kaenda mahali popote kwa wakati na kwa majira yote unayotaka. Nikamuuliza swali, wakati ule ulinifundisha kusafiri sehemu ya mbali kwa kutumia fimbo, nilikuwa nakunywa maji naweka mdomoni, sio kunywa naweka mdomoni, halafu nafupa mara saba, halafu unakuja upepo unanizoa kama ule ulionitokea siku ile makaburini, unanizoa unanipeleka ninakotaka. Je, naweza nikaenda kutumia njia hiyo au kuna usafiri mwingine utarajie? Akaniambia mahala unapotaka popote pale, hata kwa maneno sasa unaweza kutamka kama nahitaji kwenda labda Dar es Salaam, nahitaji labda kwenda wapi, na nikatokea kufika kwa wakati pasipo kutumia hata hiyo fimbo au kutumia hayo maneno ya kutumia maji wala nini. Nikaambia sawa, lakini usafiri ule wa kufupa maji nilikuwa ninaupenda kwa sababu ulikuwa ni usafiri ambao ni yani niseme ni usafiri wa baridi sio wa moto. Hausumbui wala hauleti kara kwenye mwili. Na hata kama ungekuwa na watu 6 7 unaweza mkasafiri wote tu mradi tu mshikamane, mwale kugusa kwenye nguo na mwingine waragusana kule, ukiruka tu unaruka nao, unaondoka nao wote. Nikamuuliza swali, je, na huu usafiri wa awamu ya pili huu ambao ni mkubwa kuliko ule mwingine unaweza kusafisha watu wangapi? Akasema huu ni mkubwa kuliko ule uliouzoea wewe. Kwa hiyo unaweza kuchukua watu wengi zaidi kuliko hata huu unaofikiria. Nikamwambia basi nilitaraji nitegemea pengine ataniambia kwamba unaweza kuchukua mtu mmoja, basi niende kutumia ule niliokuwa nikiutumia tangu hapo. Basi baada ya hapo nikaja huku nikaenda kufanya kazi. Sasa nilipokuwa naenda kufanya kazi kukatokea ushindani na watu hao warokole. Nikaenda nikaongea na fundi wangu akaniambia inawezekana lakini ni vitu vigumu, labda uende kuzimu ukaulize inawezekana hicho kitu ukagipata. Na chanzo cha kutamani kupambana na warokole ni baada ya mhubiri mmoja kuwa aliniharibia kazi yangu. Mhubiri huyo anaitwa Jairo Simaroda aliniharibia kazi yangu. Na ile kazi ilikuwa yangu, ile kazi ilikuwa ya gharama sana na ilikuwa nikiitumia ikinipa mafanikio makubwa. Sasa nikapata uchungu. Na chanzo cha huyu Maroda kuja na kutangaza kwamba anapiga madhabahu ya waganga na wachawi, kulikuwepo na mkutano kwenye kanisa fulani, walikuja wazungu. Wale wazungu walikuwa kitembea na msafara mkubwa sana wa kuwepo polisi alikuwa anatangulia mbele na mwingine anabaki gari ya polisi mbele na gari nyingine nyuma, wale msafara unakuwepo katikati. Na baada huo mkutano wa wazungu kuna kitu kilifanyika. Walikuwepo watu fulani wanaenda kujaribu ule mkutano wa mama watatu. Alikuwepo mama mmoja kama sikosai alikuwa wa gungu na mama mmoja wa kasuru hii na mwingine wa sehemu nyingine nje na kasuru. Walikuwa mama watatu wale kujaribu ule mkutano. Na baada kumetokea kitu basi ule mkutano ulivyopita wakafanya mkutano kama wa malipizi hivi. Sasa mimi nilifika kwenye ule mkutano wale wazungu walikuwa wameenda kuniambia kutilia uzito, lakini baada kuona wale mama wapo mimi nikarudi zangu. Sasa baada ya kuwa umeisha ule mkutano kaja huo mkutano ambao ulikuwa wa Jairo Simaroda, basi akiwa madhabahuni mimi nilikuwa niko nyumbani na wateja. Nilikuwa na wateja ambao walikuwa wanaenda migodini. Sasa tulikuwa tunasoma ramani ya ule mgodi ukoje, madini yako upande upi. Kwenye kile kioo nikaonyesha kwamba tazameni hapo kayo mazingira, kama hamyafahamu mniambie. Wakawatazama yale mazingira kwenye kioo wakaniambia ni kweli hii eneo ndio tunalotarajia kwenda na mgodi huko hivyo. Nikaambia mnatazama huko chini jinsi zilivyo barabara vilikuwepo vinjia njia kule chini wanavichimba wanatoboa toboa wanakuwa nakwenda huku upande vinjia vingi vingi kule chini. Nikaambia unaona hapo ukisogea pale mbele kwenye kanchi ya panda hapo ukikata mkono wa kulia ukisogea mbele kuna mkono wa kushoto,
isome ramani, unaona hilo uo mwamba ujinsi ulivyo, angalia ndani ya mwamba utaona kuna vitu mnavyovihitaji. Unaviona, akasema naviona. Basi tukiwa tunajadiliana hivyo tukamaliza ile shughuli iliyokuwa imesababisha wao waje, wakanipa hela yangu, waliponipa hela yangu nikaweka mfukoni. Sasa wakati tunaendelea kuhojiana, tumeshamaliza sasa makazi rasmi iliyokuwa imewaleta, mmoja ya miongoni mwao akasema naomba pia niangalie masuala ya familia. Nikamwambia hiyo ni gharama nyingine, sio hiyo hela uliyoitoa, kwa sababu ni kazi nyingine hiyo. Akasema basi nina kidogo, naomba unisaidie unipunguzie kidogo hapo, ili na mimi nitatamia hiyo familia inasumbua sumbua. Nikamwambia sawa. Sasa wakati nabadilisha sasa ili isome upande wa familia iondokane na masuala ya migodi, nikaona sura ya yule bwana inaingia kwenye kio changu. Amen. Yule sura ya yule mhubiri. Ah, nikajitahidi kuifuta pale kwenye kio, ikanishinda. Nikamwambia wale mabwana, nendeni, hii kazi zilizobaki tutazifanya usiku zaidi, kwa sababu nyinyi mnalala, tutafanya usiku zaidi. Kuna kazi nataka niifanye, imetokea hapo kwa nani? Ni dharura, nataka niifanye kwanza hii. Au tusubiri umalize kwanza kazi yendo tuangalia, ah, nendeni mkarare au mgatembee. Usiku majira ya saa 3 saa 4 tutairudia kazi yako ili nifanye kwanza kazi hii. Hawakuwa na shaka na mimi kwa sababu ni walikuwa wateja wangu, walikuwa wameshafanya kazi nyingi na wao. Kwa hiyo wakaondoka, wakaenda huko misere kutembea. Mimi nikabaki nahangaika na yule bwana kwenye kioo. Iko majira kama ya saa 12 kamili au saa 12 kama na dakika 5 dakika 10 hivi. Nikaanza kusumbuka kumtoa, alikuwa amevaa koti nyeupe, shati nyeusi. Tai sikumbuki ilikuwa rangi gani. Nikaanza kusumbuka naye. Yule bwana ni mtu mweupe, ana kadoti kwenye shavu keusi kama kadoa, tudoa tuwili, kama moja kwa karibu na mdomo, kingine kwa karibu na nywele huku juu. Kadoti tudoti front keusi. Nikasumbuka naye futa, hakuna atoki. Sasa wakati anatamka hiyo maneno kwamba nataka nipige madhabahu ya waganga na wachawi, nilikuwa mimi niko namuona nyumbani kwangu kwenye kioo. Basi yale maneno yalinikera, nikamuita mke wangu nitee dawa, nikapuliza pale, nikawa namsogeza, nimsogeze sehemu ya kumchinja, nimchinje sasa afe. Na kama ningefaulu nikampiga, maana yake angefia pale pale madhabahuni. Basi nihangaika vile, lakini ikashindikana. Sasa kwa kuwa nimeshindwa kumuua, nikawa nahangaika sasa nimtoe basi atoke kwenye kioo changu ili nifanye mambo yangu, ikashindikana. Nikagifunika kioo chini, nikagipiga piga huku nyuma kwenye hirizi, lakini kufunua hivi bado yupo. Nikafunika mara ya pili, nikapiga pale, nikufunua bado yupo. Nikapuliza tena dawa mara ya tatu, nikamsogeza, nikachukua kinani kale ka sindano kekundu kakuchomea, nikana namsukuma na nani na kale ka sindano ili asogee mahara ngaraba, si nimchome au nimbane mahara ili akae kule pembeni nifanye mambo yangu, halafu nitamfuatilia baadaye. Lakini vyote vikashindikana. Baada ya muda niliona kunatokea kama upinde ulikuwa na virangirangi, ulitokea mkono wa kulia ukaja kumfunika mpaka upande bega la kushoto, ukashuka kama kima cha kwenye mbavu huku na huku. Nikabaki nashangaa tu. Baada ya muda kulipita mstari mwekundu ambao ulipita kuanzia pale kwenye ulipoishia upinde huku na huku, kakapita kama mstari kekundu anatokea huku anapita kwenda upande wa pili. Basi pale kama mstari kekundu ndipo palipopatika kioo chao kikakatikia pale. Basi nikapata hasira sana. Kioo kikapasuka. Kioo kikawa kimepasuka. Sasa nilipopata hasira, nikawa na uchungu mkubwa, na ndio kisa cha kwanza kupambana na warokole. Nikasema hawa watu kumbe hawanifahamu. Huyu bwana kwa vyovyote, kwa gharama yoyote lazima nimuue. Sasa wakati nafikiria vitu vya namna hiyo, basi nikawa nimeondoka. Majibu nilikuwa nimeshayapokea, na sio mara moja tu, yani nilikuwa na tabia tu ya kufanya mawasiliano na wao, naandika vimeseji. Nilikuwa na kitunga fulani, kwa kama ingekwepo ile CD zilizo rekodiwa za ushuhuda, nilirekodi kule kwa Jairo Simaroda nipo kwenda kwake kwenye ushuhuda kama hivi. Kulikuwa kwa kitunga fulani kalikuwa na mfuniko wenye tundu juu, ndipo nilipokuwa nikiingizia taarifa zangu mle, zinaenda moja kwa moja mpaka kuzimu, na wao kwa kinipa message zao kupitia kwenye kale ka kitunga. Kwa nini nikichungulia nikiona kuna message nachukua nasoma, napata maelekezo nafanya. Kwa hiyo nilikuwa ninapata taarifa zao mara na mara tu. Sasa baada ya hapo nikasimama sasa kwa niaba ya kupambana na warokole. Nilifanya hivyo, yapo makanisa ambayo tuliyagombanisha, yapo wapo warokole ambao mpaka dakika hii ninavyozungumza wengine mpaka dakika hii ni walevi,
na wengine wako busy na biashara, hata kanisani hawakanyagi tena, wengine wako busy na kilimo. Unaona, yani kuna watu ambao wameshipisha kupotea kwenye wokovu kupitia mikono yangu hii. Na kitu hicho kinafanyika, mfano